Maintain. Ushaijiuliza mbona wa Rasta wanakoga metambua Haile Selassie? Ama ulidhani walikuwa wameingia meditation? Zii. Acha nikuchanue. Haile Selassie the first aliko emperor wa Ethiopia from 1930 hadi 1974. Aliko considered the 225th successor wa King Solomon na Queen of Sheba. According to BBC, Haile Selassie hakuwa isema yeye ni Mungu, but Rastafarians bado walikuwa memrank. History yote ilianzia early 1920s, vile Marcus Garvey aliprophesy, look to Africa, where a black king shall be crowned, he shall be the redeemer. A few years later, on 2nd November 1930, Prince Tafara Emakonen, aka Haile Selassie akakuwa emperor wa Ethiopia. Rastafarians wako na prophecy imekam true. On April 21, 1966, Haile Selassie akaenda matembezi Jamaica. Bile liland Kingston, mbogi iliko iga sana kuna God amekam. Some sources huda hiyo day kulinyesha sana, na bado crowd ikajinice na mangoi zikawashwa vizi. Tebuwe nisho kwa comments. Unadhani Rastafarians walikuwa wrong kuna Haile Selassie akiwa Mungu?